Na pamoja na hiyo pia niliweza kuzungumza na mwenyekiti wa kwaya hii Msambia Ramaza. Nini chanzo cha wao kuandaa uzinduzi huu kwa siku ya leo? Asante. Kwa kweli nimefurahi sana kwa kupata fursa kama hii. Swali lako swali nzuri sana. Hakika nimebahatika kuandaa uzinduzi huu kwa siku ya leo. Ni kweli kazi kubwa ambayo tumeifanya kwa siku zilizopita, tumeandaa audio, tumeandaa video, imefika muda wa kutaka kutangaza albamu hii ulimwenguni pote na mataifa wote wajue kwamba kazi imefanyika na imeruhusika kabisa kuchukuliwa mtandaoni na wengine wakaitumie kama jinsi wanavyotaka. Ndio kwa maana tumeona kwa siku ya leo tuzindue albamu hii. Sambia Ramazani. Naam. Umesema kwamba mmetaka leo. Albamu hii imewachukua muda wa siku ngapi kwa kuiandaa? Hadi mfikie hatua ya kuzindua. Asante sana. Yaani albamu hii ni kwa muda mrefu tu ambao tulitamani tuitengeneze tu, lakini kulingana na ubovu wa bahati, ukosefu wa pesa ulituchukua muda, na tulipobahatika ilikuwa ni mwaka juzi. Tukawa tumepata bahati ya kupata sehemu ya pesa kwa ajili ya kuandaa audio. Kupata sehemu hiyo tukaandaa audio. Ulikuwa ni mwaka jana ndo tuliingia studioni mwezi wa 5 tarehe 2. Tukaingia studioni, tukarekodi nyimbo, na kutoka tarehe 2 za mwaka jana mwezi wa 5 mpaka hivi tumechukua muda kwa kurekebisha nyimbo na kwa kuangalia namna gani ambayo tunaweza tukapata pesa za kutupeleka twende video. Yani tumechukua ni muda kabisa. Na maana albamu hii imechukua toki anze kuandaliwa sasa hivi ni miaka mitatu au? Ni albamu hii toki anze kuandaliwa tumechukua ni mwaka mmoja na miezi minne. Unafikiri nini chanzo? Chanzo kilikuwa ya kwa ukosefu wa pesa. Ulitugharimu sana. Je, mpaka wakati huu ambao umefika kwenye hatua hii ya kufanya video, audio na uzinduzi, kuna mkono wa mtu ambao umeingia hapo kwa kuwasaidia? Hakika Bwana Yesu asifiwe. Na tumeuona mkono wa Mungu kabisa. Kweli kwa nguvu zetu kwanza tusingeweza kazi hii. Mungu alituchangia kazi hii kwa kutunyoshia kwanza mkono wake wa baraka. Hilo kwanza ni jambo la kumtanguliza. Pili, kuna watu ambao Mungu aliwapitia kwa kutaka kutuwezesha sisi. Yaani wapo watu walionyoosha mikono yao kwa ajili ya kutaka hii kazi ya Mungu isonge mbele. Je, hao watu wako Bamtoni au bado wako hapa Bamtoni? Hao watu wengi wapo Marekani. Njia ipi ambayo mlipitia kwa kuweza kuwashawishi ili waweze kuwapatia hiyo support? Asante sana. Yaani watu hao tulikuwa tukiimba nao pamoja. Alafu mapungufu ya kundi na ukosefu wa pesa walitoka hapa kambini wanayajua, na walipofika kule walitaka waonyeshe kitu cha kutaka kuinua kundi ambao walikwenda kuacha. Sasa ndio ulisema kuna mwaka mzima tayari mnaandaa hiyo album. Kipindi hicho watu hao walikuwa bado hawajaonekana au ndio bado walikuwa wajijipanga? Hao watu walikuwa bado hawajatoka hapa kambini. Ndio. Na walipotoka tu na moja kwa moja tukaingia kwenye maandalizi ya. Kwa nini mliamua kwanza kumtoa za kufanya albamu, kutoa audio video wakati bado mjao na management yote yote? Ni kweli Biblia inatuambia kwamba panapo nia pana njia. Ndio. Yaani tulifikiria jambo tufanye, lakini tulikuwa tujawa na pesa. Kumbe Mungu na yeye, yale mawazo yetu ambayo tulikuwa tunafikiria kwamba turekodi na sisi tujawa na kiwango cha pesa, Mungu naye akatutembelea pale pale, akawainua wale ndugu zetu, akawatoa hapa kambini, akawapeleka nchi ya tatu. Na moja kwa moja nia ilikuwepo, ikaonekana na njia. Asante. Hivi mna nyimbo ngapi katika albamu? Asante. Albamu yetu imebeba nyimbo 9. Albamu inakwenda kwa jina gani? Albamu inakwenda kwa jina la Matengano. Kwa nini mmechagua jina la Matengano? Asante sana. Kweli mtangazaji, nimeshukuru sana kwa swali lako. Matengano tulichukua jina hilo ibebe albamu kulingana na vigezo ambavyo ni vingi tu, lakini nitataja baadhi ya vigezo. Okay. Kwanza tulikuja kuangalia, ukiangalia katika makanisa ya sasa, yani makanisa ya leo, chanzo kikubwa kinachosababisha watu watengane,
watu wavurugane, watu wagombane, yani ni ile hali ya kutaka vyeo. Sasa kule kutaka vyeo kunasababisha mgawanyiko wa madhehebu mengi tu. Sasa kulingana hivyo, tulitaka tutoe ujumbe wa matengano kulingana na jinsi tulivyokwenda kuimba ya kwamba watu waachane na matengano ili tulijenge kanisa la Mungu. Sambiomari, Sambiomari, unafikiri wimbo wenu watu watakapo usikiliza wategemea nini kutoka kwao? Yani kwa jinsi ninavyojiamini na kundi langu, kwa jinsi ninavyoamini nyimbo zetu kwanza, na jinsi ninavyoamini wimbo huu wa matengano, hakika kwa mtu yeyote yule ambaye ameokoka kabisa na ambaye bado hajaokoka, hakika atakaposikia ujumbe kama huu atakuwa na jambo zuri la kupiga hatua na kupiga konde ndani ya moyo wake, na matumaini makubwa ya kwamba atakwenda kubadilisha, na wimbo huu utakwenda kubadilisha walio wengi katika ulimwengu. Hivyo nadhani Msambia, vyeo ndio vimesababisha wingi wa makanisa kama vikundi vya Congo Flava. Asante sana. Unajua, nimesema kwamba katika makanisa mgawanyiko mwingi wa makanisa unatokana na mambo mengi, lakini nilisema kwamba nitataja baadhi ya mambo hayo. Kwa hiyo matengano na kupenda vyeo, yani ni chanzo kikubwa kabisa ambacho kinasababisha makanisa kutengana. Asante sana. Kutokana na muda, mpenzi mtazamaji, mmekwishaanza kutushika kisogo. Kwa hiyo mengi ninayo na mengi Bwana Msambia ataweza kuelezea, lakini kutokana na hivyo leo tumefikisha kwanza kwa hapa, mambo mengine yanafuata. Asante, ulikuwa na michazi sana. Kutoka kwa Profesa Dokta. Asante DJ Ebu Jean-Pierre akianda vijana kwa ajili ya Aretane mali hapa. Naomba DJ leta kitu ili tumwandae kwa namna hiyo. Karibu. Merci, merci, merci. Ya, karibu tumishi. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nina muda mfupi sana, na watu wengine wakati wa konsere wakiona wanenaji wamefika waneno, wasema papa neno neno. Nataka nikwambie hakuna kiwezacho kunogea kama neno la Mungu hakuna. Somo letu linasema juu ya matengano. Matengano, tutasoma neno hilo. Sijui kama msomaji wangu ana mic. Hebu wakupe mic. Matendo ya Mitume sura ile ya 15 mstari ule wa 36 hadi 39. Hebu so 15:36 hadi 39. Neno la Bwana linasema: baada ya siku kadha wa kadha, Paulo akamwambia Barnaba, haya, mrejee sasa tukawaangalia hao ndugu katika kila mji tulipo nihubiri neno la Bwana. Kwa hali gani? 37. Barnaba akaazima kumchukua Yohana aliyeitwa Marko pamoja nao. 38.
Bali Paulo hakuona vema kumchukua huyo aliyewacha huko Pamfilia asiende nao kazini. 39 na mwisho. Basi palitokea mashindano baina yao hata wakatengana. Barnaba akamchukua Marko akatoka kwenda Kipro. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Katika somo hili fupi, kama nilivyosema, tutaona au tutajifunza juu ya matengano. Na katika neno hili matengano tutaona maneno mawili makubwa ambayo yana dondoo zake ndogo pia. Neno la kwanza ni tenga na neno la pili tengana. Tenga lina maana mengi sana, lakini mimi nazungumza neno moja. Tenga ni neno ambalo ukienda sokoni Muungano utaenda kukuta tenga ziko pale. Kuna tenga ya kitu kilichotengenezwa kwa ajili ya kubebea kuku, kitu kilichotengenezwa kwa ajili ya kubebea bata au njiwa. Hilo katika lugha ya Kiswahili inaitwa tenga. Lakini hata hivyo kuna tenga nyingine, kutenga kuweka kitu kando. Kuna watu wanatengwa katika familia zao ama jamaa zao kwa sababu ya pombe tu. Pombe inawezi kumfanya mtu kutengwa hata kama ana akili zake. Kwa mfano, tunaweza tukawa na kikao cha familia au cha jamaa, lakini mmoja akasema kwamba jameni, mbona fulani hayupo? Si awe hayupo. Wengine akakwambia bwana achana naye huyo. Ametengwa huyo kwa sababu ya hali yake. Kwa hiyo kutengwa tenga kuna maana ya kitu kilichotengenezwa kwa kubebea kuku au kitu kilicho au kuweka kitu kando. Lakini sasa nataka uelewe kitu kimoja. Nataka nizungumze neno lingine hapa, tengana. Tengana. Katika neno hili tengana kuna maneno mawili. Unatakiwa kujua kuna tofauti ya kutengana na kutenganishwa au kutenganisha. Tengana lina maana ya kukubaliana, kukubaliana kukaa mbalimbali kwa sababu ya kutokuelewana. Ukitaka kusoma hilo utalisoma katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 13, habari ya Ibrahimu na Lutu. Ibrahimu na Lutu walitengana kwa sababu fulani. Baada ya watumishi wao kugombana, Lutu na Ibrahimu walikubaliana kwamba wewe ukienda mkono wa kushoto, mimi nitaenda mkono wa kuume, na wewe ukienda mkono wa kuume, nitakwenda mkono wa kushoto. Lutu akachagua kwenda mkono wa kushoto kwenye bonde la Sodoma, akakaa huko. Walitengana na Ibrahimu kwa kukubaliana. Kuna jambo lingine hapo hapo katika kutengana. Tuona habari za kutengana pia kuachana au kuachanisha au kupasua kitu. Mtu, kuna watu siku hizi kama huko unaenda kwenye YouTube ama unafuata habari sana, utaenda kukuta mtu mmoja mama amezaa watoto mapacha lakini wamebanana vichwa au wamebanana viuno. Hao watu lazima wapeleke hospitali ili watenganishwe au wapasuliwe. Kwa hiyo kuna kupasuliwa kioperation na kuna kupasuliwa katika hali ya kutenganisha hiki na kile. Hizo ni maana ya kutengana. Lakini mimi nataka nizungumze sasa hapa kutenganishwa, na ndio mwisho wa somo langu. Nisikilize sasa. Kutenganishwa. Ndugu yangu, ukichunguza sana katika neno hilo, ili kutenganishwa, kuna maneno mengi, lakini mimi nitazungumza juu ya matatu tu kwa kifupi sana. Na kwanza, kutenganishwa na mtu au na kitu. Mtu anaweza kutenganishwa na mtu, na mtu anaweza kutenganishwa na kitu. Nisikilize. Mtu anawezaje kutenganishwa na mtu mwenzake? Mfano uko mzuri sana ambao
unaeleweka kulingana na andiko alilolisoma msomi amesema kwamba Paulo na Barnaba walipatana ili waende tena kuangalia makanisa yale waliofungua. Lakini Barnaba akasema hivi, tumpeleke Yohana Marko. Lakini Paulo akasema sitaki tumpeleke Yohana Marko kwa sababu alituacha katika safari ya kwenda. Nini kilitokea? Baada ya Paulo kukataa kwenda na Marko na Barnaba kukubali kwenda na Marko, walitengana. Nini kiliwatenganisha kati Marko na Paulo? Ni mtu. Mtu ndiye aliyewatenganisha. Kadhalika kuna watu leo ambao kazi yao tu ni kutenganisha waliopendana. Kazi, hawana kazi nyingine, fulani na fulani wamependana, yeye anataka awatenganishe. Na hao ndio wanaitwa wambea. Wengine wako hapa wanasikiliza, lakini yawezekana wana mbinu za huyu mmoja anayecheza hapa, anayeimba hapa, atengane na mwenzake ambaye yuko huko anayemtazama na kumsikiliza. Wakitoka tu utaona mbea anamfikia mmoja wa hao anayeimba, sema je, ulipokuwa ukicheza kule na kuimba mwenzako alikuwa anakuchukia ajabu, unakuwa na kesi gani na yule mtu kabisa? Kazi yake ni kuteka tu, kutenganisha waliopendana. Nataka nikuambie kwamba hiyo inaitwa ukiro. Hiyo inaitwa ukiro. Kuna ukimwi na ukiro. Ukiro, ukimwi ni upungufu wa kinga rohoni mwilini, lakini ukiro ni upungufu wa kinga rohoni. Watu wa hali hiyo wamepungukiwa kiroho sana. Ni watu ambao hawastahili kuishi na watu. Hata ndoa za watu wao wanazihachanisha, wanazitenganisha katika umbea wao. Jambo lingine, katika kule kutenganisha, tunaona habari za mtu kutenganishwa na mtu. Waliotenganisha Ibrahimu na Lutu walikuwa wachungaji wa kondoo zao. Hao waliwatenganisha kwa sababu ya ugomvi wao. Nisikilize ndugu zangu. Watoto wanaweza wakagombana, watoto wetu sisi majirani, wakaumizana kabisa, lakini sisi tukatengana kwa sababu ya wale watoto. Lakini baada ya kutukana kwetu, kugombana, kuachana kweupe, wale wale waliotusababishia kutengana tena wanaanza kutembea wote wawili. Wanani wanaaibu? Ndio maana usiingilie tatizo ambalo linaweza likakutenganisha na rafiki yako au jirani yako mwema. Rafiki yangu, usiende kichwa kichwa, piga mahesabu yako kama mtu mwenye hekima, ukijua kwamba hata kama hawa wamefanya hivi, ipo siku tena watatembea pamoja. Nataka nikwambie, atataka kumnyonyesha yule mtoto wake, hata kuona hivi mtoto wake tikisa mtoto wake. Biblia inasema hivi, alipomtazama sana yeye mama anasema, nilipomtazama sana kumbe si mwanangu. Sisi wanaume, wanaume wangu hapa mnisamehe sana, tunaweza kunyang'anya wanawake watoto na wanawake vizuri sana kwa sababu sisi hatuburengi watoto. Nani anamjua mtoto wake atatanishi kwa mwanaume? Kama ni mwanaume ni kweli kweli, nitanishi kwa mimi ni wakwanza sijuwai. Hakuna mwanaume anayemjua mtoto isipokuwa mwanamke tu. Hivi mnanipata vizuri? Msinitukie wanaume, msinitukie. Wanawake wanajua watoto sana. Ndio maana hata kama wakiwa mapacha, usifikiri kwamba atalia. Wale wakunga ndio wanajuanga, wanajua kwamba huyu ndio wa kwanza, huyu wa pili. Lakini yeye akishaambiwa tu wa kwanza na wa pili.